Baba, naomba. Naamka siku ya leo, nasikia mwili wangu uko na nguvu, iko na afya. Asante. Najua shosho wangu ameamka siku ya leo. Mwili wake uko na nguvu, anaweza enda kulima kwa shamba. Asante. Na pia na shetani anaingilia kwa maombi yangu kwa nini? Shetani ashindwe. Kristwa. Na naombea watoto wote kwa hii dunia. Waende shule, wapate bidii, wasikize wazazi wao kenye anawaambia. Asante. Na pia mimi nikitoka nje ya mlango, naomba nikiokota pesa, naomba nikiokota pesa, naomba nikitoka nje ya mlango niende kwa barabara, nikitembea kwa barabara nikiokota pesa, hiyo pesa nikiokota nitakutolea fungu la kumi. Amen. Asante. Amen. Amen. Moja ingine, hii ni 200, 200 na 500. Zote ni 900. Asante. Kukuja hapa. Bi, chunka. Chunkanyo, chunkanyo. Umetoka wapi? Shosh mambo. Poa. Hai. Hizi vitu umetoana nayo wapi? Wewe sasa utasaidia. Wewe umeanza tena kurogota rogota vitu za watu huko, maneno tanikujia hapa jameni. Nataka kuniletea maneno huyu mtoto. Ha? Kwa nini wewe una wewe umetosha kukuja hapa kweli na mshiko kama hii? Usinisumbue. Mimi sitaki maneno. Ano kadu wa wachigiji. Magi kaa ukure, kaa magi jirani. Kwa hii nyumba hakuna mtu wako na pesa. Hata nduru, hata mimi mwenyewe sina. Na mimi, sitaki vitu za wizi. Huh? Unajua venye dunia ni mbaya wewe? Utakuja kuanza hii na ukuja tena hatu uchukue ta kitu ya mtu kubwa na nisikia wewe umesutiwa mahali. Huh? Nitakuwa mgeni wa nani kusema ukweli? Mimi sina mtoto mwizi, na sitaki hata mjukuu mwizi, na sina. Ile pesa umenunua hizi vitu, wewe umetoa wapi? Mimi niliomba, nikasema, nikitembea, niokote pesa. Nikiokuta hiyo 1000, itatoa fungu la kumi. Wewe uliomba kwa ajili ya Mungu akubariki, utoe fungu la kumi kanisani. Na wewe umepewa. Kwa nini ukutimiza? Badala ya kukuja na hizi vitu, wewe uende ukatowe fungu la kumi. Sasa nikabarikiwa shosh, nikakuta 900. Sasa malaika akakata fungu la kumi, juu kwa juu. Akachukua 100, akanibakisha 900. Hauwezi kuniambia ati malaika walikata fungu la kumi juu kwa juu. Hiyo siwezi kubaliana naye. Hata kama uliomba 1000 ukapewa 900. Kwa nini hiyo 900 ukutoa hapo fungu la kumi na upeleke kanisani? Sababu fungu la kumi ni ile mtu ameshika kwa mkono yake,
akapeleka kanisani yeye mwenyewe. Sasa mimi makosa yangu kwa api? Na malaika alishakata fungu la kumi, akanibakishia 900. Na hiyo 900 alinibakishia ndio nimetumia. Nimeenda pale nikakula nyama choma, alafu yeye imebaki nimekufanyia shopping shosh. Ndio unaona watu wanaomba Mungu unibariki na gari, unibariki na basikili, unibariki na chakula mzuri. Mungu akakubariki. Na akisha kubariki, wewe unasahao la kwamba yeye ndiye alikupatia. Sasa unaanza kuenda zako, unafanya maneno yako. Na nikisa siku ile, hata hiyo funzo ndio hata tulifunzwa leo. Hiyo siku ndio inafika wakati sasa utapata hata accident na hiyo gari, unarudi kuita ule Mungu akusaidie. Na iwezekani. Mungu unaweka mbele kwa kila jambo lolote, hizi zingine zinafuatia nyuma. Hii pesa ya kukota shoshi, na cha kukota si cha kuiba. Na ukiweka ahadi na Bwana, naye ataweka ahadi na wewe. Mara ingine usirudie kuomba Mungu akubariki na kitu fulani, alafu akupatie na ukuje ukasahau. Aya, sawa shosh. Nimejifunza sale. Na si shopping sasa ningezo kundani. Hapana. Wewe unaendanga Sunday school. Na ukiendanga Sunday school, mimi nakupeanga shilingi 20. Uende ukatoe sadaka. Usiwe unatanganywa na wenzako. Hiyo 20 mnatoka nje, mnakula sweet, ama kama ile ulifanya, ulipata 900, wewe badala ya kutoa fungu la 10 ukaleta hii shopping. Na mimi hii shopping sikubaliane naye, na ikulu hapa ni ile kwenda kanisa inaenda. Hii usione ati umeleta ati tunakula hapa. Hii inaenda kwa altari ya Mungu. Sababu manake alete uliomba nataka fungu la 10. Na fungu la 10 ndio hii. Sasa mimi beba twende. Na si shosh, leo sio Sunday. Tukienda church tutapata mtu. Yalisi, kanisa haibakingi bure. Tunapeleka, tunapelekea Mungu, atupelekee Father, tunapelekea Mungu. Tunaenda tunaweka pale kwa altari. Beba.